Majina naitwa Geoffrey Walumbe Maloba. Mimi ni secretary wa Lamu Market Welfare Organization. Wanabiashara wa wetu wa Lamu wamelipokea tangazo hilo kwa furaha kubwa sana. Huko ukizingatia kwamba Lamu ni sehemu inategemea sana utalii. Na sisi kama wanabiashara ambao tunadili na fruits and vegetables, cereals, tunategemea sana watalii kuja katika kaunti yetu ya Lamu ili kipato kipate kupatikana. So tumeshukuru sana rais kuliondoa hiyo lockdown kwa hizi kaunti tano, because hii Nairobi ndio kitovu ya Kenya. Ukifunga Nairobi umefunga Kenya mzima. So I thank God because wageni wengi watakuja Lamu na biashara zitatiririka, kwa sababu kukiwa na watalii Lamu tuko sawa, lakini Lamu kiwa hakuna watalii kila mtu analia. So tunashukuru na tunatarajia kwamba biashara itaendelea kama kawaida, watu watasafiri, wageni watakuja, na angalau hii business will pick up, because biashara kwa sasa iko imekuwa grounded completely na watu wanalia. Na pia